hata mwaka angalau useme sawa. Lakini sasa kwa sababu yule jamaa hata dozi ya kumaliza kwanza. Eh, dozi ya kuimaliza. Alivona tu mambo yanasoma vizuri akaona sio tabu. Ngoja nirudi kwenye masukari sasa nipige masoda kama. Karudi sasa anapiga masukari na nini? Du, halo. Sasa pointi yake anasema bwana yeye akila hakai akatulia anaenda anafanya kazi. Ndio. Kwa maana akinywa ile sukari chai ama akinywa hizo soda. Ndio. Anaenda kufanya kazi za nguvu. Ndio. Kwa hiyo anaona kwamba ni matumizi sahihi tu kwa sababu hatumii sukari akakaa akatulia relax. Ah. Bwana nimemkanya lakini bado. Ah, unajua nini? Eh. Yeye anachotakiwa kukifanya. Eh. Hata wale hata watu ambao hawajawahi kabisa kuumwa kisukari. Ndio. Una vyakula hawatakiwi kuvitumia kwa wingi. Umeona haya masoda, mababa inakunywa labda leo unatulia siku kadhaa hivi. Lakini sio kunywa hivyo ni hatari sana. Kwa sababu soda zina kiasi kikubwa sana cha sukari. Si ndio mimi binafsi. Umeona? Mimi binafsi mimi soda si ni isipokuwa kwa dharura sana. Umeona? Na mimi sijawahi kuumwa. Ndio. Sasa yule mwanzangu yeye tayari kashaingia danger zone. Alafu anarudi. Mashallah katumia dawa zako kapona. Sasa anaona kwamba asibabu zipo, shekhe upo. Hajui kula leo na kesho. Na I see. Mimi kusema kweli, nahisi kwamba alipooa alisheki pale alipooa ndo akatafuta hizo dawa. Sasa inawezekana amepona. Ndio. Naona sasa analeta ujanja. Atakiwe kufanya hivyo inabidi aende kwenye ile misingi yani. Kwa sababu hata ile dawa ya vidonda. Mimi sasa ndo nilikuwa namuhimiza sasa bwana vipi? Yeah. Jamaa kashatuma dawa vipi sasa? Ndio. Nitaenda kuchukua. Tatizo lile. Unaenda vipi hebu kimbia uchukue dawa uanze kutumia. Mimi nataka upone kabisa. Ndio ili urudi kwenye afya nzuri. Anambia mbona kuna vitu nilikuwa situmii sasa hivi nimeanza kuvitumia. Kwenye vidonda vya tumbo. Hataki kufanya hivyo, atumie dawa ziisha alafu hata kama akipona anatakiwa angalie utaratibu wa maisha. Umeona? Mimi nakwambia alipokuja akagundua na sukari alikata tamaa na maisha. Nilikuwa namuona siku ile kanipigie simu. Da. Yale za nini kabisa. Najaribu kumpa moyo hivi naambia usiwaze, Allah atajalia utapona. Namuona kabisa yani kanyuhea kabisa. Nikasema sasa hapa. Lakini Allah amejalia kapona, basi ajaribu kuangalia maisha ya kuishi. Vyakula vyenye sukari sana kwa kifupi si vizuri. Sasa mimi nataka. Pata wasaa. Ndio. Wewe mpigie simu muulize vipi bwana, sukari inaendeleaje, napenda kupata mrejesho kwa wagonjwa wangu. Ndio. Atakwambia bwana nimepona. Ndio. Sasa umpe utaratibu mwingine. Mimi nitamtafuta leo. Umpe alafu muulize na vidonda vipi, dawa umesikia wapi? Naona kama vidonda vya tumbo kama amedelay vile. Yaani eti imefika huko Shinyanga sijui mjini kwenda kuichukua. Yaani anaacha siku ya kwanza sijui ya pili sijui. Yaani uzembe kabisa unakuwepo. Unajua siku ile hiyo dawa nilivyoituma siku ile nilikuwa nimemuuliza vipi una dawa vipi? Anatoka nimeanza kutumia. Naona yaani zile hali sijaziona tena. Lakini nikamuuliza unatumiaje? Sawa bwana, alikuwa anasema zipo tu kwa mbali kwa mbali, lakini unatumiaje? Ngewaa, natumia kijiko cha chai. Nikamwambia sasa hata matumizi ya dawa hujayasoma wewe.
alijiamulia tu. Kwa sababu ile unatumia kijiko cha chakula, asubuhi kimoja, jioni kimoja. Eh. Ila na mago ametumia kijiko cha chai, dozi inakuwa iko chini. Kweli. Sasa sijajua labda kwenye vidonda vya tumbo huko nadhani na penye dawa atakuwa amedelay kuitumia. Sijui kama anaitumia kama inavyotakiwa. Ngoja mimi nitamtafuta. Ngoja niongee naye. Wewe muongee naye muulizie maendeleo, lakini pia hivyo vitu, asinywe sana masoda, masoda sima. Sawa amepona. Lakini Allah kujalia mtu kuumwa tena ashindwi. Ni kweli. Kwa hiyo yeye ajaribu kuangalia mfumo wa maisha kwa sababu anapotumia sana mambo mavitu vyakula vya sukari, masukari, mwili utakuwa mkubwa. Ndio, na hivi ametoka kukonda, sulimuona pale kama mwasirika. Alikuwa amekonda sana. Kama mwasirika. Sasa sasa utafute mwili kwa siku moja yani. Bora hoja nimpigie hapa afu nikupigie. Basi wewe ongea naye afu nijulishe shehe. Haya.